Alléluia, Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Tuna kila sababu tena ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii njema nzuri ya Jumanne ambayo Mungu ameifanya na zaidi akatupa tena neema na kibali kusogea imani mwake. Kwa hiyo mimi na wewe tuna kila sababu ya kusimama tena kwa uaminifu na kwa ujasiri wote na kumwambia Mungu asante na kumshukuru Mungu na zaidi kumweleza tena Mungu jambo kuhusu habari ya maisha yetu. Kuhusu habari ya watoto wetu, kuhusu habari ya vijana wetu, maana Mungu yuko tayari tena kwenda kusikia yale tunaenda kumwambia asubuhi ya leo juu ya madhabahu yake iliyo hai. Kwa hiyo naomba kwa kumheshimu Mungu tunapoenda kusimama tena kwenye maombi asubuhi ya leo, tutasimama kwa pamoja, tutashirikiana kusoma neno la Mungu kutoka kile kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana takatifu, mlango ule wa 14 mstari ule wa 13 mpaka ule wa 14. Injili ya Yohana mtakatifu mlango ni ule wa 14 mstari wa 13 mpaka ule wa 14. Neno la Mungu linasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya, ili baba atukuzwe ndani ya mwana. Mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya, ili baba atukuzwe ndani ya mwana. Mkiomba neno lolote kwa jina langu nitafanya. Amen. Kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Tukitumia jina la Yesu, tukitumia damu ya Yesu, kila tutakapoliomba au kila tutakalolihitaji mbele za Mungu, anasema ya kwamba yeye atafanya. Kwa hiyo asubuhi ya leo, mtu wa Mungu, natamani tusimame kutumia jina la Yesu kuomba kwa ajili ya vijana. Bwana asifiwe sana. Tunaomba kwa ajili ya vijana. Ukiangalia vijana waliomo ndani ya kanisa, vijana waliomo nje ya kanisa, hali yao sio kwamba ni shwari sana. Adui anawavizia vijana usiku na mchana. Na ukiangalia vijana ndio nguvu kazi kila maeneo. Ukipita ukikutana na vijana waliosimama sawa sawa na wenye hofu ya Mungu ndani yao, huwa kuna kuwaga na mabadiliko. Bwana asifiwe sana. Lakini vile vile kinyume chake, ukipita mahali penye vijana, iwe ndani ya kanisa iwe nje ya kanisa, wasiokuwa na hofu ya Mungu, angalia hali yao jinsi inavyokuaga mbaya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wewe kama mzazi, wewe kama mtumishi, wewe kama mama au baba mtarajiwa,
Embu omba kwa mzigo kwa ajili ya vijana. Nikisema vijana, omba kweli kweli kwa ajili ya vijana. Vijana wanaangamia. Vijana wanaangamia. Tunaweza tukajifariji sisi tunaokutana hapa ndani hivi tu. Lakini ukipita nje ya hapa tulipo, ukitazama mambo yanayoendelea, hakuko shwari sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndipo mwambie Bwana, kumbuka vijana wetu. Kumbuka vijana wangu pale nyumbani. Kumbuka kijana ndani ya kanisa. Kumbuka kijana ndani ya taifa la Tanzania. Mwambie Mungu, naomba ukafanye kitu. Tuwainue hawa watu kwa mzigo mbele za Mungu tena asubuhi ya leo, ili Mungu akafanye kitu, maana bado kuna nafasi kubwa ya Mungu kwenda kufanya kitu kwa ajili ya vijana wetu. Basi praise, naomba mtuingize kwenye wimbo wa kuabudu, halafu tutawabeba vijana. Tuseme neno asubuhi ya leo kwa ajili ya vijana. Mungu akawaokoe, maana hawako mahali salama sana. Karibuni waimbaji.
kuomba katika jina la Yesu wa Nazareti. Asubuhi ya leo tunakiri ya kwamba tunatamani kufanana na wewe Bwana. Tunatamani kufanana na wewe Yesu, maisha yetu yafanane na wewe. Mienendo yetu ifanane na wewe, tabia zetu zifanane na wewe. Kukaa kwetu kufanane na wewe, kunena kwetu kufanane na wewe. Baba yangu na Mungu wangu tunalibariki jina lako na kulinua tena. Maana wewe ni Mungu unayestahili kuinuliwa, wewe ni Mungu unayestahili kutukuzwa. Wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Bwana. Asante kwa ajili ya wema wako na uaminifu wako. Watoto wako, kanisa lako, watumishi wako, tumekusanyana tena mahali hapa Jumanne ya leo asubuhi na mapema kwa ajili ya kulinua jina lako na kulitukuza. Tunakusifu kwa kuwa wewe ni mwema, tunakusifu kwa kuwa wewe ni mtakatifu. Tunakusifu maana wewe ndio unayestahili kusifiwa. Tunakuinua maana wewe ndio unayestahili kuinuliwa. Tunakuabudu maana wewe ndio unayestahili kuabudiwa. Hakuna mwingine anayestahili kuabudiwa zaidi yako Mfalme wa amani. Asante Baba, tunakushukuru tena kwa ajili ya uzima wa asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya fadhili zako nyingi juu ya maisha yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya matendo yako mengi unayotutendea na kututetea. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu wa Nazareti. Asante Baba kwa ajili ya uhai tulionao tena. Asante kwa ajili ya kutukirimia afya na nguvu mpya siku nyingine mpya. Baba, ni Jumanne nyingine umeifanya tofauti na siku ya jana. Baba, ni siku ambayo imebeba baraka za maisha yetu. Ni siku ambayo tunategemea kuinuliwa kutoka kwako. Ni siku nyingine Bwana tunategemea kusogezwa mahali pengine kutoka kwako. Ni mahali pengine tunategemea imani zetu kutiwa nguvu. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu wa Nazareti, tunalikiri jina lako juu ya madhabahu yako iliyo hai asubuhi ya leo. Tunalikiri jina lako lililotukuka. Tunalikiri jina lako linalopita majina yote. Tunalikiri jina lako lenye uweza na mamlaka. Tunalikiri jina lako lililobeba uponyaji wa maisha yetu. Tunalikiri jina lako linaloweza kufungua maisha yetu. Tunalikiri jina lako Mfalme wa amani. Maana umesema ya kwamba tukilitia jina lako, nawe utashuka mzima mzima na kutenda kwetu. Baba, katika jina la Yesu, kwa kuwa wewe ni Mungu unayelitazama neno lako na kulitimiza, ndipo tunaposimama sawa sawa na neno lako ambalo limepita katikati yetu asubuhi ya leo, ya kwamba tukiomba neno au jambo lolote katika jina la Yesu nawe utafanya. Baba, nasi tunaliinua jina lako, tunalitamka jina lako asubuhi ya leo, pamoja na maombi yetu na mahitaji yetu tuliyobeba, tunalitia jina lako Yesu, tunalitia jina lako Jehova. Tukisimama kwa ajili ya vijana wetu, tunasimama kwa ajili ya vijana waliomo ndani ya kanisa, tunasimama kwa ajili ya vijana walio katika jamii iliyotuzunguka, tunasimama kwa ajili ya vijana wa Tanzania. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, tunawainua vijana wetu kwa njia ya toba na rehema. Tunazidi kuomba rehema na msamaha kwa ajili ya vijana wetu. He Baba, endelea kwa rehema vijana wetu, endelea kwa rehema vijana wa Tanzania, endelea kwa rehema vijana waliomo ndani ya nyumba na familia zetu, endelea kwa rehema vijana wetu Bwana. Maana ukiangalia mambo yanayoendelea juu ya vijana ni mambo ambayo sio mambo yaliyo sawa, ni mambo ambayo yameondoka katika kusudi na sheria zako. Ee Bwana, kumbuka rehema zako asubuhi ya leo. Tunawainua vijana wote msalabani wako, tunawainua vijana waliomo ndani ya kanisa, tunazidi kuwaleta mikononi mwako. Ee Bwana, endelea kuwatia nguvu. Ee Bwana, endelea kuwatetea vijana wetu. Ee Bwana, endelea kuwaongoza katika ile njia inayowapasa kuenenda. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, tunatumia jina la Yesu kwa ajili ya kuachilia damu ya mwana kondoo juu ya vijana wetu, hata wale walioangamia katika uovu, hata wale waliopoteza mwelekeo juu ya maisha yao. Ee Bwana, asubuhi ya leo naomba ukawakumbuke. Ee Bwana, asubuhi ya leo naomba ukawaguse. Ee Bwana, asubuhi ya leo endelea kuwafungua. Ee Bwana, asubuhi ya leo endelea kuwaponya. Tunawainua vijana wote juu ya madhabahu hii. Ee Bwana, endelea kusema na vijana, endelea kuzungumza na vijana, maana vijana ndio wenye nguvu, nguvu ndani ya kanisa, nguvu ndani ya nchi na taifa, nguvu ndani ya jamii, nguvu katikati ya kazi zote. Vijana ndio wenye nguvu, lakini tazama adui alivyowakamata, tazama adui anavyowatumia. Ee Baba, katika jina la Yesu, naomba achilie rehema zako, naomba achilie huruma
njia zao, endelea kuagusa katika mienendo yao, endelea kuagusa katika kaya yao, endelea kuagusa katika matendo yao. Baba tunawasogeza kwako, e Jehova tunawasogeza kwako, Jehova tunawaleta kwako, endelea kuwasaidia, endelea kuwatia nguvu, endelea kuwanyunyizia uzima wako, endelea kuwafungua waliomo katika vifungo, vifungo vya ulevi, vifungo vya uasherati, vifungo vya uzinzi, vifungo vya mafarakano, vifungo vya madawa ya kulevya. Yesu tunawaleta kwako, endelea kuwaponya Bwana, endelea kuwaponya asubuhi ya leo, endelea kuwaponya vijana, endelea kuwaponya vijana, endelea bashanda la bakoria, endelea kuwaponya vijana. Yesu tunawaleta kwako asubuhi ya leo, siwapite vijana wetu asubuhi ya leo, endelea kuwagusa hata walioishia kule mitaani. Yesu endelea kuwagusa, Yesu endelea kuwaponya, Yesu endelea kuwafungua hata waliomo ndani ya nyumba zetu. Yesu endelea kuwaponya, Yesu endelea kuwafungua. Tunawaitia damu yako, tunaitia jina lako juu ya vijana wetu Bwana, maana damu yako na jina lako ndilo linaloweza kuokoa vijana wetu, ndilo linaloweza kuwarudisha vijana wetu katika maangamivu waliopotelea, kwa damu ya Yesu wa Nazareti mwana wa Mungu aliye. Baba tunawainua hata vijana walioko ndani ya kanisa, Baba endelea kuwasaidia, Yesu endelea kuwasaidia, ili mbovu adui shetani asipate kuwarudisha nyuma. Baba endelea kuwasaidia, Baba endelea kuwatetea, Baba endelea kuwapigania, Baba endelea kuwapigania. Baba tunawaweka msalabani mwako vijana walioko ndani ya kanisa, endelea kuwasaidia Bwana, ili mbovu adui shetani asije akarudisha nia zao, asije akaigeuza mioyo yao katika damu ya Yesu wa Nazareti. Hata wao vijana walioko kanisani wakawa chachu kwa vijana walioko kule mitaani, kwa vijana waliopotea, kwa vijana waliokosa mwelekeo. Yesu vijana wao wakawa chachu kwa ajili ya kuwavuta vijana wengine kwako, kwa ajili ya kuwarejesha vijana wengine kwako katika damu ya Yesu wa Nazareti. Yesu tusaidie vijana wako Baba, tunaleta nje mikononi mwako kwa ajili ya vijana wote Bwana, kwa ajili ya wale walioangamia, kwa ajili ya walioangamia Bwana, walioangamia katika maovu, walioangamia Bwana. Yesu tunawaleta kwako, Yesu endelea kuwagusa, Yesu endelea kuwaponya, Yesu endelea kuwatetea katika damu ya Yesu wa Nazareti. Mungu wangu na baba yangu, wewe ndiye Mungu unayeweza, wewe ndiye Mungu unayeweza kuokoa na kuponya, wewe ndiye Mungu unayeweza kufungua, kwa kuwa wewe ndiye Mungu mwenye uweza wote. Yesu endelea kuwaponya vijana wetu, Yesu endelea kuwafungua, Yesu endelea kuwafungua, Yesu endelea kuwafungua, endelea kuwaweka huru Bwana, endelea kuwaweka huru Jehova, endelea kuwaweka huru Bwana. Tazama mambo ya ulimwengu yalivyowasonga songa, tazama mambo ya ulimwengu yalivyowazuia na kuwafunga funga. Yesu naomba ukawafungue huko, naomba ukawaweke huru, naomba ukawaweke huru, naomba ukawaweke huru. Mkono wako uliobeba uponyaji ukawaponye Bwana, mkono wako ukawaponye, mkono wako ukawaponye, mkono wako ukawagange, mkono wako ukawafungue katika damu ya Yesu wa Nazareti. Baba yangu na Mungu wangu, tazama hata katikati ya nyumba zetu, katikati ya familia zetu Bwana, kuna vijana waliomo mule ndani Bwana, endelea kuwafungua Bwana, endelea kuwaponya Yesu, endelea kuwasaidia kwa huruma zako, endelea kuwasaidia kwa rehema yako iliyokuu, endelea kuwasaidia Jehova, endelea kuwasaidia Bwana. Wengine wameingia katika makundi yasiyofaa, Yesu naomba ukawasaidie, Yesu naomba ukawasaidie, Yesu naomba ukawatetee, Yesu naomba ukawapiganie, Yesu naomba ukawapiganie Baba, kwa kuwa kuna jambo usiloweza. Ee Mungu, ndio jina lako tunaloliitia, ili likawafungue vijana wetu wapate kuwekwa huru, maisha yao yakawekwa huru, ujana wao ukawekwa huru katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu wa Nazareti. Umesema ya kwamba tukiomba kwa jina lako Yesu, nawe utasikia na kutenda Bwana. Tunatumia jina lako asubuhi ya leo Bwana kwa ajili ya kuwainua vijana wa mikononi mwako. Yesu naomba ukawarudishe, Yesu naomba ukawarudishe wale waliopoteza mwelekeo kabisa, Yesu naomba ukawarudishe, Yesu naomba ukawarejeshe tena, naomba ukawarudishe kwako, naomba ukawarudishe Jehova.
nguvu, maana una nguvu na uwezo ya kuwarudisha katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu wa Nazareti. E Bwana, hakuna jambo lililogumu kwako usiloliweza. Hakuna usiloliweza Jehova. Hakuna usiloliweza Bwana. Hakuna usiloliweza tena Bwana. Tazama adui anavyoshurutisha katika uovu. Tazama shetani alivyowakamatia katika uovu. Tazama shetani anavyotukimikisha e Bwana. Tazama shetani anavyogaragaza vijana wetu. Tazama wanavyotumikishwa katika ufalme wa nguvu za giza. Baba, katika damu ya Yesu unaweza Bwana. Tunatamani vijana wafanane na wewe. Tunatamani njia zao wafanane na wewe. Tunatamani matendo yao yafanane na wewe. Baba, warejeshe kwako. Baba, una nguvu na uwezo wa kuwarejesha kwako katika damu ya Yesu wa Nazareti. Ee Bwana, naomba ukafanye. Ee Bwana, naomba ukatende. Ee Bwana, naomba ukajidhihirishe. Ee Bwana, naomba ukaonekane katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Koramashalarabasekezu. Ee ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu unayetosha, kuna mwingine atosha zaidi yako Bwana. Simama Bwana, simama Yehova. Simama ukawaokoe vijana Bwana. Simama ukawaokoe vijana mfalme wa amani. Simama ukawaokoe vijana wetu. Simama ukawaokoe ndugu zetu. Simama Bwana ukawaokoe. Naomba Bwana ukawaponye na kuwaweka huru katika jina la Yesu. Tazama walioishia kwenye madawa ya kulevya. Yesu, naomba ukawarejeshe. Yesu, naomba ukawaponye. Yesu, naomba ukawafungue katika damu ya Yesu. Tunaituma damu yako. Tunaituma damu yako. Tunalituma jina lako Yesu. Lipate kuwafungua na kuwaweka huru katika damu ya Yesu wa Nazareti. Hori ya masaka. Wewe ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu unayeweza kutenda na kufanya. Wewe ni Mungu unayesikia maombi yetu tunapolitia jina lako mfalme. Sikia maombi yetu Bwana. Sikia maombi yetu kwa ajili ya vijana. Sikia maombi yetu Bwana asubuhi ya leo. Sikia maombi yetu Bwana. Vijana wetu wamekuwa watu kutu, hawasikii. Hawaonyeki, hawaamiliki. Yesu, sikia maombi yetu. Yesu, sikia maombi yetu kwa kuwa una nguvu na uwezo wa kusikia. Yesu, sikia maombi yetu. Tumelitia jina lako mahali hapa. Sikia maombi yetu asubuhi ya leo Jehova. Sikia maombi yetu kwa habari ya vijana wetu mfalme wa amani. Katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu wa Nazareti. Hori ya masaka. Sante Bwana, tunakushukuru. Tunasema asante kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako. Tunazidi kuiachilia damu yako ya thamani ikawafunike vijana wote walioko ndani ya nchi ya Tanzania, hata walioko nje ya nchi ya Tanzania. Yesu, endelea kuwafunika na kuwatetea na kuwatia nguvu. Endelea kuwafuatilia mfalme wa amani, kwa kuwa una nguvu ya kuwafuatilia. Usimwache hata kijana mmoja atakayeangamia mikono ya yule mwovu katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sante Mungu, tunakushukuru, tunakuinua, maana wewe ni Mungu unayesikia kuomba kwetu. Ndipo tunapoiweka tena Jumanne ya leo mikononi mwako. Ee Bwana, tunaiweka wakfu Jumanne ya leo. Maisha yetu tunayaleta kwako Bwana. Ratiba zetu tunazileta kwako Jehova. Endelea kusimama juu ya siku ya leo. Endelea kuonekana tena Bwana. Tunaomba ulinzi wako ndani ya siku ya leo. Tunaomba ulinzi ndani ya familia zetu. Tunaomba ulinzi ndani ya afya zetu. Tunaomba ulinzi ndani ya nchi ya Tanzania. Tunaomba ulinzi ndani ya kanisa. Tunaomba ulinzi ndani ya huduma zetu. Tunaomba ulinzi ndani ya kazi zetu katika jina la Yesu wa Nazareti. Ee Bwana, tunaweka na ibada hizi mikononi mwako. Endelea kuonekana Bwana. Endelea kujitukuza Jehova. Endelea kujidhihirisha Mungu mwenye nguvu. Tamalaki ndani ya hizi ibada Bwana. Onekana kwa viwango vingine Bwana. Onekana kwa viwango vingine Lishadai. Onekana kwa viwango vingine juu ya ibada hizi. Onekana kwa viwango vingine Bwana. Maana ibada hizi ndio uponyaji wetu. Onekana kwa viwango vingine. Tunaomba uwepo wako tena juu ya siku ya leo. Ndani ya ibada hizi tukazione nguvu zako zikishuka na kutuhudumia katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sante Bwana, sante mfalme wa amani. Maana wewe ni Mungu unayeweza.
Bwana asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Watu wa Mungu nizungumze kitu kimoja tu. Kwa kweli tunapoambiwa tuombe kwa ajili ya vijana tuombe. Nikisema hivyo na sababu Bwana asifiwe sana. Sasa hivi katika mazingira tuliyoko nayo kuna kama mchezo fulani hivyo nao chezeka kwa habari ya vijana. Na sio sana sana vijana walioko hapa mjini. Mazingira ya mjini, hapana. Sasa hivi kuna mchezo wa vijana kuondolewa vijijini. Bwana asifiwe sana. Wanatolewa vijijini. Kuna mtandao unaoifanya hiyo kazi. Vijana wanatolewa vijijini, wanaletwa mjini kwa makusudi ya kuambiwa kwamba kuna kazi za kufanya. Bwana asifiwe sana. Lakini wale vijana wakiondolewa vijijini wakiletwa hapa mjini sio kwamba ni ile kazi walioambiwa wakizani wanakuja kufanya kazi nzuri ya kuwaingizia vipato kazi yani zile kazi huru nzuri zenye utukufu mbele za Bwana hapana sizo wanavyokuja hapa mjini wanakutana na mazingira tata magumu mno sana nikisema hivyo juzi nilikuwa na kesi ya vijana wawili nilikutana nao Bwana asifiwe sana. Wale vijana wakalalamika, mtu wa Mungu nazungumza hivi ili hata Mungu akusaidie unapokuwa kwenye maombi yako, usikumache kukumbuka kuwainua vijana wetu. Wale vijana wanasema walitolewa Singida wakiambiwa ya kwamba mjini hapa kuna kampuni, kuna nafasi za kazi. Wale vijana walikuja hapa mjini kwa ajili ya kufanya kazi, lakini badala yake kufika hapa mjini walikutana na mawakala wa shetani. Wale mawakala wa shetani ndio wanaotumika kuwatoa vijijini kote vijana kuwaleta hapa kwa ajili ya kurundikwa sehemu moja wakiambiwa ya kwamba wanafanya kazi za mitandaoni. Bwana asifiwe sana. Nasikia maeneo yale mpaka vio wanafunzi wameacha kazi nzuri walizokuwa wanazifanya wameacha. Wameamua kujiunga kwenye lile grupu la kazi za mitandaoni. Bwana asifiwe sana. Na Mungu atusaidie tuendelee kuomba. Na unaambiwa mahali ambapo vijana wanaporundikwa wengi ni maeneo ya Baruti, Kimara. Kuna mahali ambapo vijana wanaletwa wanarundikwa wengi mno. Na unaambiwa vijana wengi wa Singida, maeneo ya Singida wameathirika katika jambo hilo. Naambia katika eneo lile vijana wengi wa Singida wamemwagwa wengi mno. Sasa wanakuambiwa na wale lokutana nao wanashuhudia ya kwamba baada ya kupelekwa kwenye ile ofisi ili wapewe kazi au wapatiwe kazi vitu walivyokutana navyo ndivyo sivyo. Bwana asifiwe sana. Wanasema ya kwamba walikutana na vitu vingi vigumu sana. Wale vijana walikuwa wanashindwa hata kuongea wanabaki wanalia. Manake wanasema hivi mtumishi, yani ilibaki, sijui wanasema kwamba zilibaki 50% ili tuingizwe kwenye mtandao wao. Manake unaambiwa ile kitendo cha kukaa wao na kujiintroduce, kujitambulisha, unaambiwa ni 50%. 50% ni zile nyingine sasa wanazo kuoji maswali yao wajibu. Ili ukishamaliza zile 50% za maswali yao, wakuingize kwenye mtandao wao. Wanasema vijana wengi pale wameangamia. Nikisema hivyo mtu wa Mungu unanielewa. Bwana asifiwe. Sitamani kuongea sana kiundani, unanielewa kitu ninachoongea.
Wanasema vijana wengi wameingia kwenye ule mtandao. Wanasema hata tulivyofika pale ilikuwa ni tarehe 10 mwezi huu. Tulivyofika pale vijana wengi wanabarikiwa, wanapewa magari, wanafanyiwa sherehe, wanapewa vitu vingi vya thamani, wale ambao wameweza kutimiza matakwa yao. Wale vijana wanasema sisi kwa kuwa ni Mungu alikuwa ndani yetu na tuna hofu ya Mungu, na sisi pia kule tulikotoka tulikuwa tunamtumikia Mungu. Mungu wa mbinguni ndiye aliyetuchomoa pale. Hata mkituliza tumetoka pale hatuwezi kuwajibu. Wale vijana walikuja wanalia machozi. Wanasema tunaomba mtusaidie, tusalisheni sala ya toba tu. Unajua mtu wa Mungu, kuna vitu ambavyo ukivisikia mpaka unasikia masikio yanakuwasha. Bwana asifiwe sana. Kwa vile tu hatuwezi kushuhudia, kuna vitu vingi sana walivyoongea vya mahali pale. Kwa hiyo maeneo ya Baruti pale unaambiwa kuna mahali ambapo vijana wamemwagwa, wengine wanapangishwa mpaka nyumba za kifahari, wanawekwa sehemu za kifahari. Kwa hiyo mtu wa Mungu, na kweli kuna mtu ambaye nilimfuatilia nikamuuliza habari za maeneo ya Baruti, wakasema ni kweli hilo jambo liko pale, mpaka watu wanashangaa hawa vijana wanafanya nini, kazi gani, mbona tunaona vijana wengi wamepangiwa nyumba, wamemwagwa pale, wanaishi maisha yali ya juu, afu ukiangalia hawana kazi, wanakuambia kazi za mitandaoni. Bwana asifiwe sana. Mungu awanusuru vijana. Naona hapa pale ni vijana wa eji ndogo ndogo tu, vijana wa eji ya chuo chuo tu, wadogo wadogo tu ndio wanaotumikishwa mahali pale. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mimi na wewe kama kanisa la Kristo tunapaswa kuomba. Bwana asifiwe sana. Paswa kuomba. Tunapaswa kuinua sauti zetu tumwambie Mungu kitu kwa ajili ya vijana. Na Mungu akupe mzigo kwa ajili ya kuwaombea vijana. Taifa linaangamia, familia zinaangamia. Wale vijana nikawauliza huko mliko toka Singida, maana yake watu wenye tabia ile na kazi zile wanazozifanya, mimi nimeshawaelewa, uwaga wanakuaga na kafara za kuzitoa. Na kafara sio ndege wala wanyama, kafara ni ndugu, tena wale wadamu wanaowapenda. Hebu niambie hali ya kule kwenu Singida ikoje? Wakasema mtumishi, kule watu wanazikana usiku, asubuhi na mchana, na hatujui kinachotafuna watu ni nini. Bwana asifiwe sana. Wanasema hali ya Singida watu wanakufa mno, na wanakufa kwa mazingira ya kutatanisha tu. Yaani unasikia pale wanazika huku, wanazika huku, wanazika, na wanakufa kwa mazingira ya kutatanisha. Bwana asifiwe sana. Mtu wa Mungu mwenye sikio na asikie. Haleluya wa Kristo, watu wa Mungu. Hebu tumpigie Yesu makofi mengi ya shangwe na vigelegele tena. Asante Bwana, tunalibariki jina lako kwa ajili wewe ni mwema. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kaa attention, sio salama sana. Tusije tukajiona kwamba tuko salama, hatuko salama. Adui shetani yuko kazini kwa ajili ya kufanya mawindo kwa ajili ya watu wa Mungu. Kwa hiyo omba, kesha, ukiomba, kesha, kesha, tujiandae. Vijana wetu, tuwafundishe maadili ya kimungu, tuzungumze na vijana wetu, tuzungumze na wale waliomo kule nyumbani mwetu. Wewe ni mwinjilisti, ni mtumishi wa Mungu, sema na vijana walioko kule mitaani wanaozurura zurura. Hebu Mungu akupe fursa ya kuzungumza nao habari za Mungu. Haleluya. Usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya. Zungumza na watu huko nje. Kuna watu wanaangamizwa kwa kukoswa maarifa. Mungu atusaidie sana kama kanisa la Mungu. Na ndio kazi ambayo tunatakiwa sisi kama kanisa la Mungu tuifanye. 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 Kazi ya Mungu tuihubiri, kwa watu warudi kwa Kristo, wamjue Mungu. Wengine wanapotea kwa kutokuwa na maarifa ya kumjua huyu Mungu tu. Hebu tuhubiri neno la Mungu, watu waokoke, warudi kwa Kristo. Haleluya watu wa Mungu. Basi tuianze ibada hii njema ya Jumanne hii ya leo. Tukaianze ibada hii katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi praise team, naomba mtingize tena kwenye nyimbo za kumsifu Mungu, nyimbo za kumtukuza na kumuinua Mungu, maana Mungu yuko mahali hapa, anapenda kuabudiwa, anapenda kuinuliwa na anapenda kusifiwa. Karibuni sana watumishi wa Mungu. Basi washirika, naomba tusimame tuende tukamsifu Mungu wetu. Baba, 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 baba
Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Pokea sifa. Baba, pokea sifa. Unaweza kuweka makofi ya juu. Pokea sifa. Baba, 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 pokea sifa. Pokea sifa. Aleluya.
Sema Bwana Yesu. Asante kwa hii neema. Sema kwa sauti Bwana Yesu. Asante kwa hii neema. Asante kwa kibali cha leo ambacho umenipa kuijia nyumba yako. E Bwana Yesu. Tamani kuomba. Sema natamani kuomba. Nijaze nguvu ya maombi katika siku hii ya leo. Nijaze nguvu e Bwana. Niweze kuomba ipasavyo sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Naomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa neema yake tena katika siku hii ya leo. Mungu amekuwa mwema hata sasa yeye ni Ebenezer. Ni siku 14 sasa katika mwezi huu wa mwisho wa mwaka wa 2021. Tunamuona Bwana. Amen. Tunaendelea na somo letu la maombi katika malango au maombi mlangoni. Maombi katika mlango ambao ni exit door. Na tunapozungumza juu ya milango kiroho, kuna milango mingi ya kiroho. Lakini mlango mmoja wapo wa kiroho ni mlango wa muda. Na huo mlango wa muda umebeba majira, umebeba nyakati, umebeba siku, umebeba miaka, umebeba miezi, umebeba saa. Mungu alipokuwa anawatoa wana wa Israeli utumwani, aliwaambia hii itakuwa ndio siku ya kwanza kwenu, mwanzo wa siku kwenu, mwanzo wa miaka kwenu, mwanzo ulikuwa ni mlango wa muda wa kutoka kwao katika utumwa. Na katika desturi ya wanadamu tumejiwekea kwamba sisi ifikapo miezi 12 tutakuwa tunahesabu mwaka. Na kwa sababu hiyo ulimwengu wa roho unatambua ya kwamba mwezi wa 12 ni mlango wa mwisho wa mwaka kimajira au kiwakati. Bwana Yesu asifiwe. Na katika haya majira ya mwisho wa mwaka kuna mambo mengi ambayo huwa yanatokea. Lakini majira ya mwisho wa mwaka ni maandalizi kwa ajili ya majira ya mwanzo wa mwaka mwingine unaokuja. Na katika hayo maandalizi ya mwaka ujao unaokuja, adui anajua wewe unapaswa kuishi miaka kadhaa huko duniani. Anajua una focus yako na una maono, kuna kitu ambacho unatamani kukifanya. Kwa hiyo asingependa sana wewe ufikie kusudi ambalo limekusudiwa. Bwana asifiwe. Paulo anasema nimefunguliwa mlango wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Unaweza ukafunguliwa mlango wa kuingia mwaka 2022, lakini upinzani wake sio mdogo kuingia huo mwaka. Bwana asifiwe. Kuna vitu vingi sana ndani yake, siwezi kusema kila kitu kwa sababu ya muda wetu, lakini nataka uelewe kwamba tuko kwenye majira ambayo inabidi tuombe kwa ajili ya kutengeneza maisha ya mwaka unaokuja, hasa majira yale ya mwanzo wa mwaka wa 2022. Na jana tulikuwa tunaangalia lile ombi la kuomba huruma za Mungu. Bila shaka nimekupa vya kukutosha ambavyo utasimama navyo kwenye maombi. Ukisema nataka kuomba huruma za Mungu, unajua mahali pa kuanzia. Na Roho Mtakatifu akuwezeshe kufanya sawa sawa na jinsi ambavyo unapaswa kufanya. Leo nataka tuangalie ombi lingine la kuomba kwenye mlango wa mwisho wa mwaka. Kumbuka ni maombi katika mlango wa mwisho wa mwaka. Na hili ni ombi, andika, ombea mlango wenyewe. Mlango wenyewe. Nikisema mlango wenyewe, maana yake ombea mlango wa mwezi Disemba. Hasa zile wiki za mapumziko. Hasa zile wiki tunazosema tunaenda kupumzika, tunaenda kwenye shughuli mbalimbali za kifamilia, sherehe mbalimbali. Ombea. Ombea mlango wenyewe. Mahali pengine niliwafundisha hiki kitu tukiwa mwezi wa 11. Kwa hiyo tuliombea kuanzia tarehe 1 Disemba mpaka tarehe 31 Disemba. Lakini leo tayari ni tarehe 14. Kuna siku zimeshapita hapa. Lakini huu mwezi wa mwisho kuna mambo ya kuombea.
Hapana, nataka nikupe tu kwa haraka haraka. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza unapotaka kuombea huu unaoitwa exit door. Mlango huu unaoitwa mlango wa kutokea. Jambo la kwanza ni toba. Andika, toba ya kutokutimiza au kutokuyafanya mapenzi ya Mungu yaliyokusudiwa katika mwaka huu. Ni toba ya kutokutimiza au kuyafanya mapenzi ya Mungu yaliyokusudiwa katika mwaka huu. Kumbuka tunachotafuta nini? Tunatafuta Mungu atuamini tena kwa ajili ya mwaka ujao. Mungu ametuaminigi kwenye vitu vingi sana, lakini ni wakati mwingine tumemdisappoint Mungu. Kuna mahali amekuamini akakupa nafasi, kuna mahali amekuamini akakupa cheo, lakini ukakimbizana na cheo ukamsahau Mungu aliyekupa cheo. Wako watu pia wameingia kwenye ndoa, wameolewa, wameoa, wakaubeba umama, akaubeba umke au mme, akasahau kwamba kuna Mungu aliyempa hiyo position. Na Mungu amekuwa disappointed sana na wanadamu kuanzia wakati ule wa Nuhu, hata akasema ninajuta kwa nini nilimfanya mwanadamu. Sasa Mungu alikuchagua akakuweka katika mwaka huu wa 2021. Kuna mapenzi yake, hebu sema mapenzi ya Mungu. Unaishi si kwa matakwa yako, bali unaishi kwa mapenzi ya Mungu. Bila shaka kuna mapenzi ya Mungu aliyotarajia au aliyotazamia kwamba utayatimiza katika mwaka huu wa 2021. Lakini sasa uko mwezi Disemba na akili yako yote saizi inasema nitafanya mwakani. Omba toba, mwambie Mungu nisamehe, kuna mapenzi yako pengine sijayatimiza. Ile Zaburi ya 143 mstari wa 10, Zaburi ya 143 mstari wa 10 nasema, unifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa maana ndiwe Mungu wangu, roho yako mwema aniongoze kwenye nchi sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema uniongoze kuyafanya mapenzi yako? Tunachotafuta 2022 tuyatende mapenzi ya Mungu. Lakini kabla hatujaingia huo mwaka, tuko mwaka huu, tuko mwezi huu wa mwisho wa mwaka. Je, umeyatimiza kwanza mapenzi ya Mungu ya mwaka huu? Kwa hiyo mlango wa kuyaomba mapenzi ya Mungu ya mwakani ni kuanza kutubu kwa kuto kuyatimiza mapenzi ya Mungu katika mwaka huu. Wangapi wamenielewa hiyo? Hiyo nataka kuzungumza kwa haraka tupate muda wa kutosha leo wa kuomba sana hapa. Lakini pia ile Luka sura ya 12 mstari wa 47 mpaka 48, Luka sura ya 12 mstari wa 47 mpaka 48, Biblia inasema, na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asiyaweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake atapigwa sana. Yani umejua mapenzi ya Mungu lakini hukuyafanya, utapigwa sana. Lakini hata kutokujua pia kuna adhabu yake. Anasema hivi, na yule asiyejua naye amefanya yastahilio mapigo atapigwa kidogo, kwa sababu aliye na vingi kwake vitatakwa huyo vingi. Kama Mungu alikupa uhai na afya mwaka mzima, anahitaji matunda mengi sana mwaka huu, lakini hujayazaa. Toba. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema ni kwa sijui. Hata kutokujua kuna kipigo chake, kuna adhabu yake. Anasema na yule asiyejua naye amefanya yastahilio mapigo atapigwa kidogo. Kwa hiyo kuna adhabu kwa kujua na kuna adhabu kwa kutokujua. Kutokujua sheria sio uhuru wa kuvunja sheria. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Hiyo ni ya kwanza, ni toba. Ombi la pili, kumbuka tunaangalia kuombea huu mwezi au kuombea huu mlango. Ombi la pili ni kukataa mipango ya mauti na uharibifu wa mwisho wa mwaka. Ni kukataa au kupinga, imeandikwa mpingeni shetani naye atawakimbia. Ni kukataa mipango ya mauti na uharibifu wa mwisho wa mwaka, pamoja na umwagaji damu. Kukataa, pray against, kukataa mipango ya mauti.
Huu ni mwezi ambao mipango ya mauti inasukwa. Wako watu ambao misiba inatengenezwa. Wako watu ambao unasafiri tarehe ngapi? Tarehe 20 ngapi unaondoka? Tarehe 20 au 10 ngapi? Usifikirie kwamba wanakuja ile tarehe 20 wanaipanga sahihi. Gari yako unaipeleka service kwa fundi gani? Fundi Juma, fundi Hamisi, fundi Emmanuel au fundi nani? Mpango unasukiwa kwenye mikono ya fundi anaenda kufanya service. Alitakiwa abadilishe kitu fulani akawa hajakibadilisha. Mipango inasukwa saizi. Unatoka kwa imani ukijua fundi ametengeneza. Lakini mimi aliwahi kunikuta wakati fulani. Nikatoka kwa imani Korogwe narudi huku Dar es Salaam. Nikiwa natoka Korogwe jioni hivi nikaona gari yangu ina shida kidogo ya alignment. Haja balance vizuri barabarani. Kwa nikaingiza kwa fundi ili wanipimie. Kwa nikaingia pale nikawakuta jioni jioni, ulikuwa ni miezi ile ya wenzetu hao kipindi cha mfungo. Jioni jioni wakaa, bwana wewe muda umeisha bwana, saa hizi nawahi kufuturu. Nikamwambia jamani sawa, nyinyi mnawahi kufuturu, mimi nawahi Dar es Salaam. Hebu nitengenezeni hapo. Nikaingiza gari pale kwenye kutengeneza. Wakafungua taili zote, wakaziingiza kwenye kompyuta, wakapima vizuri, wakazirudisha. Sasa wakati wanarudisha, mimi nimeenda kuwatafutia hela. Nilikuwa sina pesa, nimeenda kutafuta ATM pale Korogwe mjini. Nikakosa, nikaenda Tigo Pesa, nikapata pesa, nikawaletea. Nilipowaletea wamefunga kila kitu. Bwana tulikuwa tunakusubiri wewe bwana, unatuchelewesha. Nikawalipa pesa zao, sio shingapi pale. Huyo nikaanza safari. Kweli gari haina shida, imekaa vizuri. Saa 12:12 hivi jioni kuelekea saa 1 kagiza giza, na itafuta wami, na itafuta sata ili nipite hii ya Bagamoyo nichomoke huko. Niko 160 hivi. Nilipokatisha ile barabara ya kuingia kuja Bagamoyo, nikasikia moyoni moyo unaumia kweli, anasikia hali mbaya. Nikaendelea tu kujipa moyo, lakini wapi, nafsi inaniambia simama. Nikasimama, nikaweka gari kando. Nikafungua, yani moja kwa moja nikapata maelekezo ya kwenda kwenye tile. Nikaenda kwenye tile ile ya mbele ya upande wa dereva, tile ya mbele. Nikatoa ile wheel cap. Kutoa ile wheel cap si unajua eh? Kile kinachofunika kwenye tile ambacho ukifungua hivi unaona zile nati. Sasa zile nati pale ziko nne. Sasa nikafungua, nikakuta nati moja tu ndio imefungwa. Alafu ile iliyofungwa niliifungua kwa mkono tu hivi. Kwa hiyo nilitembea kilomita zaidi ya karibu 400 na zaidi nikiwa natumia nati moja ambayo haijafungwa na zile nyingine ziko wazi hivi. Alafu kumbuka ni tairi ya mbele, alafu upande wa dereva. Ungesikia bwana ametoa na bwana ametoa. Lakini nakwambia nini? Wanaweza wakakutegea mitego waliotega, whether ni wao walijua au hawakujua maskini. Lakini adui alijua huyu ndio naenda kumaliza. Lakini maombi ya akiba yanakulinda. Wangapi wananielewa ninachokisema? Ndio maana nakwambia wewe omba tu. Unajua watu wengi tunapenda kuomba tukiwa kwenye shida. Omba sasa kwa sababu shida ya baadaye hauijui nini kitatokea. Mimi hata ukweli kabisa hata sikuomba kwenye hiyo safari. Sikuomba. Niseme uongo kwenye madhabahu ya Mungu. Sikuombea safari wala sikuomba baada ya kutengenezewa gari. Mimi nilitest liko sawa, safari nikachapa mwendo. Hata sikuomba. Lakini Mungu alikumbuka maombi ya akiba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakwambia hii ni mipango ya mauti inatengenezwa. Unatumia gari gani? Unaipitisha wapi? Wengine unaweza ukaenda kuweka mafuta, ukawekewa mafuta yasiyo. Ukaharibu injini ili upate tabu njiani. Omba kinyume cha mipango ya mauti na uharibifu mwishoni huo mwaka. Lakini ombi lingine, mimi nakupa agenda za maombi au tutaingia kuomba wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ombea majira ya watoto. Ombea majira ya watoto, wazazi na walezi. Majira yanaitwa majira ya kupumzika, likizo time, au majira ya kulala. Yaombe. Huu ni mwezi ambao watu wanapumzika. Hata wewe umeona network zako ziko katika kupumzika pumzika tu. Kadri ya tarehe zinavyosogea mbele unajisikia ni kupumzika pumzika. Hata asubuhi leo mke wangu amenishtua, "Oya, why?" Nikamwambia, "Wapi?
tunapumzika bwana. Ah, wewe umesahau morning glory. Aya, kumbe na morning glory safari. Ni style. Nafsi, mwili na roho vishajua huu ni mwezi wa 12 ni saa ya kupumzika. Ni wakati wa kulala. Wangapi wananielewa ninachokisema? Hasa wakati unalala ulimwengu wa roho haulali. Kanisa bwana asifiwe. Hebu angalia ile Mathayo sura ya 13. Mstari wa 24 na 26. Mathayo sura ya 13. Mstari wa 24 mpaka 26. Anasema, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, hebu sema watu walipolala. Sema kwa sauti watu walipolala. Anasema lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa yakaonekana na magugu. Kanisa haleluya. Kwa hiyo tunapolala adui anakuja kupanda. Watoto wanapolala saizi adui anakuja kupanda. Na hawindi saizi kwa sababu mbegu ikipandwa leo haioti leo. Anasubiria mtoto atakapoanza form 1, form 2, darasa la ngapi mwakani ndio utaona magugu yakiota katikati ya ngano. Saizi unalala unaenda likizo, mambo yanaenda safi, unasema nimepumzika. Sawa, kupumzika ni vizuri, hata mimi niliwahi kuwashauri hapa lazima upumzike. Tena utafute mahali pa kupumzika kweli. Usiende, unajua watu wengine mnafikiri kupumzika ni kwenda kijijini kwenu Machame sio wapi huko. Huko huendi kupumzika, unabadilisha tu zoezi la kazi. Utamsalimia shangazi, utaenda kwa nani, kuna nyumba sio imefanya nini, kuna huyu sio kafanya nini. Yaani pap tarehe 29 hii hapa likizo imeisha. Haujapumzika. Kuna kupumzika na kwenda kusalimia ndugu. Kusalimia ndugu umebadilisha zoezi. Kupumzika, nenda mahali ambapo hauna ndugu ukapumzike. Hebu tupungiane. Najua unaniangalia vibaya, wameshakuandalia siyo macharali. Lakini ninachokisema, kuna tofauti kati ya kupumzika na kwenda kusalimia ndugu. Anyway, wakati wa kulala, wakati wewe umelala, unasema jamani ni wakati mzuri wa familia, tunakutana ndugu, tunasalimiana, tutakula wote Christmas jamani, ile tarehe 26 tunaenda kutoa sadaka ya shukrani ya pekee. Wakati mwingine hata ibadani watu hata wana interest ya ibada. Yaani wamekaa, kwanza tumezoeaga zile ibada za Christmas. Karibu Bwana, njoo tumemaliza. Okay Bwana, yani tumezoeaga na liturgia yote iko kichwani, unaangalia tu sana wachungaji wanasema jamani unajua leo ni shughuli, tumeshaomba mwaka mzima, kwa hiyo hii Christmas ibada haraka haraka, watu wawahi. Na wewe unawahi mambo yako. Hauna hata interest ya kuomba. Mimi ndio nakwambia omba saa hizi wakati network zipo. Hebu tupongeane. Bwana asifiwe. Kwa sababu saa hizi ndio adui anawinda. Ukilala, watoto wamelala, ulimwengu wa roho unapanda. Kumbuka kila unapolala adui anapanda mbegu. Kila unapolala adui anapanda mbegu. Na hiyo mbegu hautaiona leo, utaiona mwakani. Kumbuka ni mwezi wa 12, unaandaa majira ya mwaka unaokuja. Sema Bwana Yesu. Hata nikilala, wewe hulali wala usinzii. Katika jina la Yesu, mbegu yoyote itakayopandwa katika damu ya Yesu haitaota na kuzaa uharibifu katika jina la Yesu. Tutaomba paka na kwa watoto tutaomba. Ombi lingine ambao nimeilisema mara kadhaa hapa lakini nakuonyesha tu. Omba kinyume na matambiko, ibada za giza na hanasa mbalimbali. Omba kinyume na matambiko na ibada za giza na anasa mbalimbali zinazoandaliwa kufanyika kwenye mwezi huu kwenu, kijijini kwenu, na mahali kote ambako wanakujua au unafahamika. Kwa mfano ulikoolewa, ulikooa, marafiki zako waliko. Omba kinyume na matambiko. Omba kinyume na ibada za giza. Omba kinyume na anasa mbalimbali zinazofanyika mwezi huu. Mwezi huu kuna ibada nyingi sana za kurenew covenants. Mwezi huu ziko nyingi sana.
Sasa nisikilize, mwaka hadi mwaka ulimwengu wa roho wa giza huwa wana renew maagano. Na huu ndio mwezi ambao wanafanya renew of covenants. Kwa sababu hakuna maombi ya vita, watu wamepumzika, wamelala, moto haupo, kwa hiyo wana renew. Lakini mwaka mzima umeomba, umewapiga, umevunja, umeharibu. Sasa wanasema okay, ngoja tumtengenezee kwa ajili ya mwakani. Na kuna watu wanaenda ku renew saizi hapa kabisa, tuko wote kanisani, lakini tukiondoka hapa kila mtu anaenda kivyake vyake. Mimi nakuonya tu kwenye madhabahu ya Mungu, achana na habari za miungu mingine. Haitakusaidia, itazidi kukuangamiza. Bwana asifiwe. Sasa kuna jambo moja huwa nalisema, na hii sijui ni mara ya ngapi nalisema katika mwezi uliopita na mwezi huu. Nasema hivi, yamkini umeokoka hauendi tena na umeacha, lakini kuna mambo fulani ambayo huwa yanakuconnect. Wako watu ambao ni wema sana wa kusema nisigombane na familia. Wamesema wana shughuli, basi mimi nitawatumia tu hela. Ukituma hela wakati tu umebonyeza ile, sinafahamu password yako ya M-Pesa eh? Ile ngapi? 77 19. Ehe. Hiyo password ukibonyeza chochochwa, ukipeleka tuna moyo wako umeshaenda. Kwa hiyo kama ulituma purposely kwa ajili ya kushiriki jambo hilo, unasema mimi siendi na waacha, ila sitaki kugombana nao. Kwa taarifa yako umeenda, tena umeenda vibaya, maana umeenda kiroho. Bora ungeenda kimwili, pale una damu ya Yesu na maombi yako na moto moto, ungepunguza speed. Lakini umeenda na moyo wako kwa njia ya sadaka yako, sababu hazina ya mtu ilipo ndipo na sadaka zake zitakapokuwepo. Na moyo wako utakapokuwepo. Lakini jambo lingine, nisikilize vizuri. Tunaishi kwenye vijiji, kwenye mikoa, kwenye wilaya, kwenye mazingira ambayo tumeishigi kama ndugu. Huku mjini ndio watu wamejifungiaga tu kwenye mageti na maukuta makubwa na ulinzi kabisa, unaandikiwa pale hatari na nini. Lakini kule kijijini hakuna haya mambo. Kule kijijini tunaishi kama ndugu. Yani kuna mtu hapa anawezekana ukasema kabisa huyu ni ndugu yangu kabisa, nimetoka naye, yani ni mtu wa nyumbani kwetu kabisa, lakini haujazaliwa naye, ila tu nyumba yao iko pale, nyumba yake, wanalima mashamba hayo hayo, wanachunga kama ni wanyama sehemu moja. Kwa hiyo ile ardhi inatutambua sisi wote kama wana kijiji cha pale. Sasa kuna ndugu zako swala la wokovu hawajui, wanaenda tu kutambika, na wakifika wanasema jamani, kina mama fulani hawajaja mwaka huu, pengine wana shughuli, lakini hebu ngoja tuwataje na wao, jamani ni wenzetu, hebu tupungiane. Kwa wema na upendo kabisa, kwamba hawajaja, hawajaleta sadaka zao, lakini kwa sababu ni wenzetu wa mji huu, wa kijiji hiki hiki, hebu tuwataje. Kwa hiyo na wewe unatajwa. Mwangalie jirani yako. Mwangalie usoni jirani yako, mwambie na wewe unatajwa. Bwana asifiwe. Anasema jamani, Lema ajaja jamani. Nafikiri kuna shida imempata huko. Hebu jamani, hebu mwekeni jamani, hao mkumbuka mtoto wake anaingia, tumeenda kwenye kipaimara chake, mtoto wake anaingia. Hebu na yeye mtajeni hapa na yeye. Hao ni watani zangu, tupongea. Mtajeni na yeye jamani, mwekeni na yeye. Hajaja lakini kumbukeni, mnakumbuka jana wake alioa juzi hapa eh? Jamani ile ndoa ile hawajaja huko, hebu mtajeni na yeye. Wanafanya kwa upendo, wanakuona kama wewe huelewi desturi zao, lakini ndio wanakuangamiza. Sasa wakati hawaje, sisi saizi bado hawajaenda. Wakati wao wanajiandaa kwenda kukutaja, sisi tunawataja wao madhabahuni kwanza. Sio kama kuna watu wamenielewa. Tunawataja hapa na tunasema hivi, sisi majina yetu na koo zetu na familia zetu hatuendi kwa majina, hatuendi kwa sadaka, hatuendi kwa ibada, hatuendi. Sisi na nyumba yetu tutamtumikia Bwana peke yake. Hata kama kijiji kizima watatambika, sisi tumegoma, tumekataa. Wakiagusa majina yetu yatakuwa ni moto mbele yao. Wangapi wananielewa ninachokisema? Kama ambavyo wanatutaja kwa upendo kwenye miungu, na sisi tunawataja kwa upendo kwa Mungu wetu aliye hai. Bwana asifiwe. Mmenielewa watu wa Mungu? Kona waomba hili ombi, likumbuke kabisa, haujui ni kina nani wataenda kukutaja. Lakini iweka jina lako, jina majina ya familia yako katika damu ya Yesu na kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa sababu huwezi kushindana na miungu. Ila muache Mungu wako na madhabahu unayoiamini isimame, alafu zenyewe zitapambana.
miungu na Mungu vitapambana kwa sababu wewe tayari umewataja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Umeielewa hiyo formula eh? Uhitaji kugombana na watu, unahitaji tu kuomba. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu tuombe hayo kwanza. Tuyaombe hayo kwanza leo. Kesho tutaanza kuangalia maombi ya mwakani. Tutaombea mwaka unaokuja. Tunaomba mlangoni, lakini kuna vitu ambavyo inabidi tuviombe kwa ajili ya mwaka unaokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Ya kwa mfano kesho tutaangalia Mungu aweze kufungua akili yako ili uweze kujua mwakani unatakiwa kufanya nini. Nilikuambia usikimbilie kuandika kwenye notebook, kuandika kwenye nini mipango ya mwakani. Moja, mbili, tatu, nne. Una listi mipango 50 ya mwakani. Tulia, Mungu akuambie mwakani unatakiwa kufanya nini. Alafu andika kwa maelekezo ya Mungu kwamba nitafanya moja, mbili, tatu, nne. Na kama kuna jambo unalisikia moyoni na unataka kulifanya mwakani, omba Mungu akufungue akili, utalifanyaje fanyaje. Lakini muambie Mungu kweli ni mwakani. Hello. Bwana asifiwe. Naomba tusimame tuombe haya maombi kwa haraka haraka hapa. Ni maombi mazito sana. Sio rahisi kupambana na mauti iliyoandaliwa mbele yako. Sio rahisi kupambana na miungu pamoja na matambiko yanayotarajiwa kufanywa huko mbele. Adui anajua sana hichi kitu. Lakini hakikisha unaomba. Hakikisha unaomba. Sio kasema ukusema mtumishi akusema au sijawahi kusikia, leo umesikia. Haleluya. Damu yako na sadaka nategemea daima. Yote chini, yote chini, isha Mwokozi, Mwokozi atanito. Rudia tena kwa sauti, damu yako na sadaka. Damu yako na sadaka nategeme, nategeme ya daima. Yote chini, yote chini, yakisha Mwokozi, Mwokozi atanito. Kwako Yesu, kwako Yesu, nasimama, nasimama. Niwe mwamba, niwe mwamba. Salama, salama, oh salama, niwe mwamba, ni salama, oh njia yangu, njia yangu, niwe nefu, oh yeye uni, unipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndio nangu, zake ndio. O kwako Yesu, kwako Yesu, nasimama, nasimama, niwe mwamba. Nyanyua mikono yako, funika macho, piga picha ya njia utakayoiendea ya safari. Hata kama huendi, piga picha ya kuelekea kule kwenu na kule ambako ni kijijini kwenu au ulikoolewa, ulikooa. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa pendo lako. Najua unanipenda. Asubuhi ya leo, mbele ya uso wako,
inasogea e Bwana kwa moyo wa toba. Naomba rehema yako, naomba toba mbele zako juu ya jambo lolote ambalo unalitazama e Bwana katika mwaka huu sijalifanya bado. Naomba unirehemu, naomba unisamehe vile ambavyo yako mapenzi yako sijayatimiza katika huu mwaka, sijayafanya yaliyo mapenzi yako. Ee Bwana Yesu, naomba huruma yako, naomba rehema yako kwa damu ya Yesu Kristo. Asubuhi ya leo Baba wa rehema, nina agenda mbele ya uso wako, nahitaji damu yako. Ewe Yesu, nahitaji damu yako kwa ajili ya mwezi wa 12 juu ya sababu zitakazopelekea mauti na uharibifu na umwagaji wa damu katika damu ya Yesu. Saa hii e Bwana, ninaenda kinyume na mipango yote ya mauti iliyotengenezwa barabarani, iliyotengenezwa njiani, iliyotengenezwa kwenye vyombo vya usafiri, kwa damu ya Yesu ninatengua sasa, kwa damu ya Yesu natengua sasa, natengua sasa mipango yote ya uharibifu na mauti kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaitengua sasa kwa damu ya Yesu Kristo maagano yote yaliyopangwa kufanyika mwisho wa mwaka kwa damu ya Yesu. Natanguliza leo agano la damu ya Yesu, agano la damu ya Yesu, agano la damu ya Yesu, agano la damu ya Yesu. Uchawi wowote, ushirikina wowote uliopangwa, unaotamka jina langu, unaotaja jina langu, majina yetu kama familia, saa hii naachilia damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Hebu omba, hebu omba, hebu piga hiyo vita, ndio. Piga hiyo vita, usikae kimya, piga hiyo vita, ndio. Kuna watu hawaelewi bado hawaombi. Hakisha unaomba maanisha, hii ni vita ya mwisho wa mwaka, ndio. Hii ni vita ya mwisho wa mwaka, ndio. Pamana, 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 pamana. Nyang'anya, nyang'anya, nyang'anya kabisa, ndio. Mahali popote jina langu lilipowekwa, mahali popote jina langu lilipowekwa, gari yangu ilipowekwa na namba yake walipoiandika, njia walioipanga, kama wamefuatilia ratiba, natanguliza damu ya Yesu, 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 natanguliza damu ya Yesu njiani, natanguliza damu ya Yesu, ndio, safarini, paa kwenye mikono ya mafundi wa magari wanaofanya service, wanaofanya repair, natanguliza damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu, naipeleka damu ya mwana kondoo, naipeleka damu ya mwana kondoo, naipeleka damu ya Yesu Kristo, ndio, naipeleka damu ya Yesu Kristo, ndio. Majina yangu hayatatajwa, hata wakiyataja yatakuwa ni moto, kwa damu ya Yesu, ndio. Endelea, usikatishe, usikatishe, ndio, usikatishe, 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 endelea, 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 ndio. Ona, ona kule kwenye kijiji, ndio. Ona kule kwenye kijiji, ndio. Ona kule kwenye familia, ndio. Ona wale ndugu, ndio, ambao wamejipanga kwa ajili ya kufanya matambiko na wamepanga kulitaja jina lako. Naipeleka damu ya Yesu kwenye ile ardhi, naipeleka damu ya Yesu kwenye ile malango ya ile nyumba, naipeleka damu ya Yesu kule ambako wamepanga kuchinja, wamepanga kumwaga damu, wamepanga kufanya matambiko, wamepanga kulitaja jina la kwangu na majina ya familia yangu wametaja, naipeleka damu ya Yesu. Natengua mipango, natengua utaratibu mzima, maandalizi yote nayatengua kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, ndio, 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 kwa damu ya Yesu, ndio. Hata kama kuna vikao vya wachawi, hata kama kuna vikao vya wachawi, hata kama kuna vikao vya waganga, kuna vikao vya watu wasiokupenda, wengine ni watu wa ofisini wameshajiandaa kukupeleka huko wanakoenda likizo, nenda na wewe, nenda katika ulimwengu wa roho, una uwezo wa kufika, una uwezo wa kufika, ndio. Tengua, tengua, ndio, tengua kila walichokipanga, ndio, kwa damu ya Yesu Kristo, ndio. Havitafanikiwa, havitafanikiwa, ndio, havitafanikiwa, ndio, havitafanikiwa, tumekataa, tumekataa, ndio, tumekataa,
havitafanikiwa. Ndio tumeshapinga, imeandikwa mpingeni shetani atawakimbia, nasi leo tumempinga atakimbia. Ndio achia. Usichoke kuomba. Ndio baba wa rehema, walipoandaa kupanda mapando ya adui, walipoandaa kupanda mapando ya adui kwa watoto wangu ambao wako likizo sasa, kwa sababu ni wakati wa kulala kwao, ninainyunyiza damu ya Yesu juu ya pando lolote ambalo limepangwa juu ya watoto wangu wanapokuwa wamelala kwenye haya majira. Hilo pando la magugu yanayowasubiria mwakani halitafanikiwa. Kwa damu ya Yesu ninang'oa, kwa damu ya Yesu ninaua hizo mbegu, kwa damu ya Yesu ninaua hizo mbegu, mbegu mbaya za magugu ninaziua kwa damu ya Yesu. Ndio kwa damu ya mwana kondoo ninaua. Ndio kwa damu ya Yesu havitasimama. Omba kwa bidii. Kuna watu wamekaa hata waombi, kuna watu wamekaa hata waombi. Hii ni hatari, ni vita. Hakisha unaomba, usiache kuomba, simama, simama uombe. Hii ni hatari. Usiombe kilegevu mpendo, hii ni vita, hii ni vita, hii ni vita. Usiombe kilegevu, hakisha unaomba. Pamana, ndio pamana, ndio pamana. Omba paka uone hiyo picha. Hayo ni maombi ya kufunga mwaka, ni maombi ya mwisho wa mwaka. Huwa inakuaga ni vita, huwa inakuwa ni vita. Wasingependa uombe hivi. Ndio maana unapata uchovu katikati ya maombi. Usikubali huo uchovu. Usikubali kuishiwa nguvu. Ndio. Ipeleke damu ya mwana kondoo, ipeleke. Ipeleke damu ya mwana kondoo. Ndio. Yoyote aliyepanga ofisini kwamba atawapeleka majina yenu, aliyepanga ofisini, mwingine ameshachukua majina yenu, ameandika mahali, anasubiria siku ifike, anasubiria safari tu. Peleka damu ya Yesu kwenye jina lako, huko alikoliandika kwenye karatasi yoyote. Damu ya Yesu inafika huko. Tunafuta kwa damu ya Yesu. Ndio. Jesus. Pando asilolipanda Bwana, pando asilolipanda Yesu, pando asilolipanda Bwana Yesu litang'olewa. Ndivyo ilivyoandikwa ya kwamba kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Na iwe hivyo, malaika wa Bwana, fuatilia hili neno. Nendeni sasa mkang'oa hayo mapando yanayopandwa mwisho wa mwaka, yakang'olewe saa hii, yakang'olewe saa hii, yakang'olewe saa hii, yakang'olewe saa hii, yakang'olewe kwa damu ya Yesu. Ndio. Nyanyua mikono yako kwa Bwana. Sema ninatangaza. Sema kwa sauti ninatangaza. Mbingu ijue na ardhi iandike. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Tumekataa kutumikia miungu mingine. Tumekataa. Sema imeandikwa. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Asubuhi ya leo mimi na nyumba yangu tunampinga shetani. Achia uchumi wetu mwakani, achia familia yetu mwakani, achilia afya zetu mwakani, achilia safari zetu, achilia ibada zetu kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu. Achia, achia, sema achia, achia, sema achia, achia, sema achia. Hebu omba, hebu omba, hebu omba. Ndio kazana, achia. Ndio kazana tu, achia. Ndio usikatishe, mtu wa Mungu, usikatishe. Ndio usikatishe, ndio usikatishe, omba. Ndio Arabu Sakaria Manorobisha Rakopo Sakaria Manarabashaka. Yesu wewe unaweza, Yesu wewe unaona safari za watu wako, Yesu unaona safari zilizotengenezwa, safari zilizoandaliwa. Yesu wewe unaona, unayaona majina ya watu wao ambao wako kwenye ibada asubuhi ya leo, unayaona majina ya watoto wao na ndugu zao na wenzi wao, unayaona hayo majina Bwana Yesu, nami ninayaweka kwenye madhabahu yako asubuhi ya leo, ninayaweka kwenye madhabahu yako asubuhi ya leo. Ee Bwana wa rehema,
Ninayaweka majina yetu kwenye hii madhabahu e Bwana. Ninayaachilia majina yetu wote kwenye hii madhabahu. Majina ya wanafamilia. Ninayaachilia kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Ninayaachilia kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Ninayaachilia kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Madhabahu yoyote itakayosimama mwisho wa mwaka huu kwa ajili ya kutuletea mateso, kwa ajili ya kutuandalia uharibifu wa mwakani, haitafanikiwa. Na ijulikane Mungu wa rehema, Mungu wa Elia, na ijulikane leo, na ijulikane mwisho wa mwaka, na ijulikane miaka yote, na ijulikane siku zote, ya kwamba Mungu tunayekutumikia, Mungu tunayekuabudu, Mungu tunayekuletea sadaka, wewe ni zaidi ya miungu wanayokimbilia wengine, wewe ni zaidi ya uchawi na ushirikina, wewe ni zaidi ya matambiko, wewe ni Mungu uliyetoa sadaka, unayetumia damu ya Yesu kama sadaka, na ijulikane Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya neema hii ambayo umeachilia katikati yetu. Asubuhi njema ambayo umeifanya na kuitengeneza Bwana. Asante kwa ajili ya ujumbe wako, wa neno lako takatifu ambao umepita katikati ya kinywa cha mtumishi wako. Libarikiwe, limidiwe, litukuzwe jina lako Mfalme, maana una mpango kamili wa mali pa kutuvusha. Una mpango kamili juu ya maisha yetu Bwana, kwa kuwa unasema ya kwamba hautaacha tukaangamizwa na adui, wala hutaacha maisha yetu yakaangamizwa na kupotea. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya uweza wako na uaminifu wako. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu unaoonyesha uaminifu wako mkuu sana katika maisha yetu. Libarikiwe jina lako, litukuzwe jina lako tena Bwana kwa ajili ya ibada nje masubu ya leo. Baba yangu na Mungu wangu, tazama tena tunapoenda kuahirisha ibada hii, maana sio kana kwamba tunamaliza, bali tunaahirisha kwa muda tu. Roho Mtakatifu, tunazidi kujiachilia uweponi mwako, mikononi mwako, maana maisha yetu yakiwa mikononi mwako ndipo maisha yetu yatakapokuwa salama, ndipo familia zetu zitakapokuwa salama, ndipo kazi zetu zitakapokuwa salama, afya zetu zitakuwa salama, taifa letu la Tanzania litakuwa salama, kila kitu cha maisha yetu kitakuwa salama maisha yetu yatakapokuwa mikononi mwako Bwana. Sante Baba yangu na Mungu wangu, tunazidi kujiachilia kwako. Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, kiongozi mwema, endelea kututangulia katika nyayo zetu mahali popote tutakapokuwa na popote tutakapopita, na chochote tutakachokifanya siku ya leo Bwana, tukauone utukufu wako ukitufunika na kutuatamia. Baba, katika damu ya Yesu wa Nazareti tunaitia uwepo wako tunapoondoka mahali hapa Bwana, damu yako ikatufunike katika shughuli zetu tunazoziendea, katika mipango yetu, katika kazi zetu tunazoziendea. Roho Mtakatifu, ukae kiongozi wetu, ukatuongoze na kutufunika mikononi mwako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sante Mungu, bariki na matoleo ambayo tumeyashika mikononi mwetu asubuhi ya leo. Bariki sadaka zile kwa damu yako Yesu, zikapate kibali mbele za uso wako. Sadaka zile zikageuke kuwa ulinzi juu ya maisha yetu. Sadaka zile zikageuke kuwa ulinzi kule tunakoendea. Sadaka zile zikafanyike kuwa ulinzi zidi ya mabaya yote yaliyokusudiwa kwetu katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sante Bwana, tunajiachilia kwako na Jumanne ya leo Bwana. Kawa asubuhi na Jumanne yenye baraka, furaha na amani tele katika maisha yetu, maana tumekutumainia, tumekutegemea wewe. Ni kwa Yesu Kristo Bwana wetu na mwokozi wetu tunaomba haya yote machache, kushukuru na kuamini, kwa kuwa wewe ni Mungu naye sikia kuomba kwetu. Amen. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana kule mnakoenda kwenye kazi zenu na shughuli zenu za kila siku. Basi niwakaribishe tena kwa ajili ya ibada nyingine mchana. Tuendelee kumtolea Mungu matoleo, na praise team nawakaribisha kwa ajili ya wimbo wa kututoa.